Mungu unasema kuna kikileza fikia mutu bila we kujua, lakini yangu sijue ni nini. Miaka tano ensemble national inanipita mubidori 3 mili dolari chaque mois panda 5 mudra capital kinjaz wala tenda ni kweli ni bongo marisha programe wala capital kila busubui ngelikuwa nakula njo mukati ya kovadis ili ya kinjaz capital. Unajua peke bwana. Kizaliwa mina komaria Este Republic. Wali maragi vila imaragi visamunyu sombe. Bugari maka yabo. Ilikuwa kazi yanga kwenda Kinshasa. Kuvurugana na masoko ya dendo. Lakini wana, ukupenda wana. Ukupenda wana. Thompson. Una Thompson. Miaka tano. Nikona na jetu mtu mzuri tu mzuri. Kichasa kapitani. Mialote wana. Baba. Nipite basi hata mundoto. Oh kadida. Jasa jasa. Na miote nilipoteza. 24 komine za Kinshasa. Ningelikuwa nazunguruka mkila komine. Kila komine. Mwanamke gani wachiana ningeacha. Yesu. Maua ya dunia. Ningi ya rozi, kila kombine. Na mwangi ya maua, mai. Asamble nasionari. Kasi yangu ilikuwa tu ni kuikara. Bakisema, kisa mpuru minapandisha. Kiso koti je, mie ule ya inua. Abustansio, miko pare. Bakisema rasesio eleve. Minatoka. Nilikuwa nisha jifunza bile biyote. Nilikuwa nisha jifunza gisi ya kurara na gusinzia mukiti. Niko na marimete ya fime. Honorable jaso yasa. Ai. Kinshasa. Vitu ngapi? Konsere za Kinshasa. Wanze kwa. Zara na mbangu. Sitakona tena. Sitakona. Fari iputa. Zara kana telemi wapi ya boringo wa telemaka wapi. Sida kuya tena kure. Wala sore machanda. Ai. Asamblea nasionali na nipita mubidoni. Mie uyu. Jasa jasa. Bugana Yesu. Na amini ya kuwa unafanyaga mirakili. Nipite basi hata mundoto. Bugana Yesu. Kila mwezi 3 mili dolari. Paka senke na ne. 3 mili dolari. Turasa yako ilikuwa pale bwana Mungu. Maisha ya 10 singelipita pembeni. Na mimi naamini kama wenye swadi za walipita watakusawabu. Nilipasha kwa fidelite. Chaque mois 300 dollars yako bwana Yesu. Shami na vimba. Mkapitali ya Kinshasa. Na kwa tembea usiku. Mchana mimi nasinzia mwansambre. Ila tunanima bwana. Ila tunanima. Pepre elingi nini wanzeko. Ai, muliste ya matusi. Siku pita. Ai, babiana yote ya Kinshasa. Muna nikosa jasa jasa. Bani katara nivote. Naichosa wapi kama yuko kapitane. Bagana Mungu nichingane na imani kwako. Wasulisemaga tatu chikuwa na imani isa vile mbegu ya burezi. Tuliko kapabili kusema volokato kawende muraki. Fanya miujiza yako sasa useme. Jasa jasa na wewe huko mubari wenye walipita basi. Nilote. Nilote basi. Ewana. Kwa nenda hapa? Hapa njoo huko. Ewana, sawa. Nenda kukia kuona wana. Kwa mbuna chelewa wana? Kwa mbuna tusema vutu la mkie. Mina chelewa basi mbuna kutuka kunyumba na mtu wa kuachia madami ataka kitu kidogo wapi. Mtu anasikiaka haya ya kurudia saa vile papa. Mashiri. Habari zinasema nini pale? Ewana wapi krize tu? Ewana mie krize. Jwe naacha mina kukia kuona. Mashiri, ule mtu anatukwepa. Mbuna unawea ukutaela takini?
Mimi niko tayari ni chemise tu na mimi. Fala chemise tuende ule mtu tumtafute atulipe franga yetu. Ule mtu nilipata ma information. Iko na maprobleme za mingi sana na madeni za mingi sana. Sasa kusema sema tulipe kabisa. Sijui kama itawezekana. Eh bwana. Hivi tu ya kuingia mu vitu na ingia au kujitayarisha au jue c'est quoi? Kazi yake ilikuwa comedy. Yeye alikuwa anawaza, alikuwa anawaza ni muziki, alikuwa anawaza ni comedy yake. Vitu ya udepite haiko vitu ya haiko ya comedy ni utaingia tu hivi hivi tu briskema. Si mtu ni comedy. Anaenda jitia semina na kwa kandida. Sasa alikuwa comedy sio si. Alikuwa na mama yake. Alikuwa anapataka franka anasema tamu na comedy za. Alikuwa na franka mingi alidepasse mama, alidepasse mama za mingi. Angalia tai pastel ya chini ya. Sasa ujisha. Ya nani ya Yasinyesi? Ile yote. Si ilikuwa yake aliujisha juu ya kampeni. Eh bwana. Eh? Yeye anapenda tu atoke mkomedi na pale pale kwa député. Est-ce que bibi naenda na vraiment? Si nili kuingia tu mawiyo. Kuingia mvitu hakuna vision, anakuta wengine bana muinfluencer. Anawaza tu. Basa leo mipande bishuke hata tuponyoka. Est-ce que atatulipa? Mimi niko na raisonner juu. Mimi nafanya une semaine niko namwita kwa telefone. Je suis à réunion. Mimi namwita kwa telefone anakupe. Mimi namwita. Haizi kamata. Mais ule type alirechiter sana. Mimi na wewe ndio nitaka mikope. Bo basi. Kuna tia mtu mkope nyuna hiyo asimi hata lipiwa vraiment. Tante si yote. Tutumkute kwake na tumkute kwa bureau. Kwake, twende sasa anapasha kwa kwake. Parce que anayua sasa hii deja kuna maneno mwazee kai kwa kwake. Wewe akivala chemise tu. Mimi chemise tu hapa. Wala chemise twende tumuone. Melari ya mingi bwana. Eh. Niko na madeni na mimi. Eh bwana, wewe arakisha. Wewe ulikuwa unaniambia sasa wewe president wa kampeni utanilipa. Basi. Sasa wewe unashinda kunilipa. Inakuwa tena mimi nikusaidie twende tumlipishe. Mama mama ningepesha nilipa ni wewe. A principe. Wewe ndio president wa nani wa kampeni? Eh. Ningekulipa na kama angenilipa na mimi hakunilipa. Hivi anataka apostille tena ku provincial njoo kazi ya kumunasa hii. Atazitapika vipande vishuki. Atazitapika. Wewe vala chemise tukimbie. Sere kabisa mama. Kuigaiga. Ni semene niko namuita kwa telefoni. Ile njoo kuigaiga. Apeni décrocher. Haizi kamata. Na kwa kunyumba siku na yanaka watu niko namutafuta na kiba. Kiba tu wanajitia kama vitu. Sasa hivi anataka jitupa tena provincial atakuwa na besoin wale watu. Hata maisha. Tuende vale chemise. Vale chemise tukimbie kule. Na information hapa manake piko napitisha maliste yeah. Watu wanalumia watu wanalumia balianza libero numero 2 sisi hata jinaki nikasema uti pesa ya Aisha anguka chini hivi hapa si wewe fala mbiombe mama si na si ni bahati mbaya juu sana tumikia mtu apite na nere ndio nere hivi hapa anaingia mu provincial iko na besoin coûte que coûte ya peuple utapita na una population nyuma. Tujaribu. Okay, uko tayari wewe basi. Mimi niko tayari, ungi kama tatushemize na tunaenda. Bana, uko na kamera hapa? Eh, basi, eh bana. The core sawa kama meme? Mimi wanje tatutosha mwa hii crisis. Eh. Excusez quoi ça de beaucoup n'a il y quoi la panga n'ali ora kaewa ka mzuri hapa Jésus qui veut et aide d'été aide ah cha cha Botai penda kwa chako bidole mikono mingi mingi. Eh. Akose moto yako mbona zingezi nenda kwa bidole. Eh. Il a fallu depuis un jour de. Mzee. Oui, allô. Kawie mzee, si atukawie. Allô. Eh. Hapana.
bon dossier qui gagne à évoluer pour les pauvres. Bon, kazi job alisema. Hey. Non, je suis à la maison tous les jours, je ne me déplace presque pas. Bon Dieu, tous les chapeaux, Milipita, la Kini, tout quoi, tout là. Excusez-moi, qui doit vous croire, ça? Je ne sais pas si vous avez un problème. Président? Bon, on a savoir quand même que Mouzoui n'est pas directeur de la campagne. Bon, Mouzoui. Le temps de campagne? Non, ça. Bon, Mouzoui! Bon, Mouzoui! Oh! Bon, Mouzoui! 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 La maison est où qu'on a quitté, où qu'on a quitté. Bon, ça, ça nous est occupé. Ah, il n'y a pas de compétition, on a gagné un bien canaille, il a failli avancer. En fait, il y a quoi, Burundi, oncle, il y a un gâteau, il y a un Shangazi, il y a un Kidogo. Quand il y a des alliés, il y a un vaccin, il y a un dani, il y a un failli pour Dieu. Batu baka sema ni burozi buka ndio sasa nikafanya ndio ndio mahadisi zako zile unapenda sana mtukulie wakati uko kutoke hapa bila compromise si kama tumekuja tuko na neno moja tu je vous écoute neno moja ni ku réclamer salaire tupatie les francs tulitumika si vile mzee mzee kuna pita siku ngapi tangu tulikutumikia uko conscient gisi tulikutumikia hivi semeni niko nakuita mzee uko ananiambia sasa niko Morenyo mimi nakuita sasa niko uliniambia dafa passer sasa kama uko kama mu kampanye mimi ndio tulikuwa mu kampanye ya nani kampanye ya Jesus Christ soka pasteur tena pereza uko pasteur hapana en fait ni invitation ilikuwa nilipata na wakasema nishimamie organisation interne jana kana nilikuwa un peu préoccupé na vitu kama na ile sikupata sasa si mzee tunashukuru kwanza kwa kukukuta tulisha kukosa mwingine baba natia sikia ona vile kama dame ndio wewe huyu mimi sasa kuna si problem moja si vile huyu epeka nitaka akasema mimi nikitumika mkazi yako atanilipa yeye ndio president wa kampeni mena yeye iko na niataki watu yote benye mimi nilikuwa comme directeur wako biko bana niataki mimi niko na image zote kabisa me za kampagne za kampagne siko na ma image zote na ile ma carnaval zote ziko ndani zote ziko ndani mzee zote iko alisha fanya na montage alisha bi grave biko kusete sasa ilikuwa kwa tena kombi jira kamera mzee wewe pe kuniambia kwa nasema nitumikishe franga yangu utanirudishia si vile nilikuwa nakula kwa restaurant Nisha kamaliza na ule baba kumishapika pinge akasema delegation yote ilikuwa inakula kubure ananihurumia sasa Materiel ni kwa natimiza. Montage materiel. Makasete nini kamera ni kwa nalue. Total ni ngapi? Total anakuambia ni 80. Unapaswa mpatie 80 dola. Na mbele devre sasa kuongelea 100 dola na kwa 80. 80. 80 total ça fait. Mutoa ngapi? Ni 80 dola mutoa ngapi? Ndio 80. Okay, non, pas de pas de quoi. 80 dola mato. Wewe nini? Mimi ni kwa director wa kampeni. Bon, vous faites la case et nous n'y avons pas de casse. Mais on n'a pas de casse. Directeur de campagne, pas Lido. Ah, Lido, là, 280 dollars. Ah, ok. Ça, ça. Angalia. Vete, c'est toi comme Zouz. Urtiana matiti. Yote, yote. Générique, Alisha Maliza, Kila, Kito, Shama. Urkona, tika, Dani, vote, Jassa, Jassa. Honorable. Ataka mkupita mbele ni problem. Sasa ona numero ya quality. Ona radi ipiga. Radi gapiga. Unaangalia. Wakati radi lapiga. Bili tufikia sie wote. Kama bili tufikia njoo. Jasa jasa honorable. Nilisikia liste. Nikasikia nilikoeduka. Nilikwambia kukamate kamera na photo juni zitume tazini da Amerika. Tu bali bali zio. Lakini kisi nilishindwa. Civili. Sina ta intérêt moyo ya kusema niwatumie tena image. Na kusema baone jinsi nilishindwa. Au contraire, mimi na kuproposé condition. Ya accenti, mimi na jeuni kunataka vraiment nipate proposition. Nipate franga zangu. Mimi na kupatia droit de hauteur, copyright.
Zile devil unacheka na nani? Hapana. Akambia. Zile kwake vile, kwake vile mzee. Sasa inakuwa kamera sikie. Kisha afanye nini naye? Kisha ni fedi. Kisha zile VDVD. Kamata zile image zote. Tosha ma VDVD. Uzisha kisha unajilipa. Problema ya kwanza inaisha yako. Sasa. Ni kwake vile alikuwa image zako. Ni image zako. Ni filme, ni filme ni nini? Eh? Yeye atatabiuzisha. Nani atabiuza? Nani atabiuza? Kampani yako nani? Boleta kontrabasi. Ah, alete kontra. Sasa. Genyani sinye na kasereka chimanga. Jasa jasa. No, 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 no. Na kupatia pele kwa zisio. Unaona malonete. Malonete. Mzee unaona malonete. Ah, hapana. Malonete mie. Eh? Na kama malonete mwangu. Bo, mena mie. Mie sasa. Wewe ulikuwa tena mimi nakwambia 420 dola. Au kama tumtumia nabo kampani yote. Panda 30 jours. Député, député. Unge. Kwanza wakati yenye nilita États-Unis d'Amérique. Banasema nyasa ya suna shindwa. Nani alikuwa directeur de campagne? Angalia, usinitume nikueleze maneno ya zambi. Juru kama nilishindwa. Kama nilishindwa. Uko parimi wenye directeur de campagne. Jua nilikosa ta voix 200. Jasa jasa mgoma. Est-ce que c'est atukutumika? Na kitu. Angalia nani msi. Ngoya. Hapana. Hapana mzee. Ile pale unataka tuone maana yake. Maana yake sio ile mwisho ilikuwa. Ndoma moto. Mwani uboresha na mnaka ni kweli? Hapana, hakuna mimi. Mwani uboresha na mnaka. Ona mzee. Mzee hapa, sikia mzee. Funga pote kali picha mkapaye. Ngoni kueleze mzee. Sikia hapana mzee. Mzee, mzee tusikilizane kwanza kwa vitu vingi. Ikulia kusikumbushimi, ni buchimi basi. Kukumbushi. Kukumbusha ni yule kukumbusha sasa tulikusaidia tunakukumbusha vitu gani? Angalia ma asamblea ya mzee. Mzee wao pata hapa vile asamblea ya pata pale. Mako unatukamata batoto kidogo. Sasa kwa ndugu yangu. Sasa sikia mzee. Sasa tunasimulia. Mzee mimi nilikwambia kani. Kama nilishindwa. Mzee unakumbuka yenu yote. Unakumbuka nani nilikwambia? Nilikwambia kama hii vitu ya deputation haikuwa ya n'importe qui. Yes, yes. Eh? Ilikuwa ya n'importe qui. Il fallait où you are ayo unaingia ndani. Eh bana mimi tulikuwa nafanya ma comédies hapo. Tulikuwa nafanya ma comédies hapo. Ulikuwa unapata makuta. Ndio. Sasa ulikuwa unapata makuta. Nani alikutuma uende sistemu ya vile venye aliko vya nifoya? Ile ndio maana mnapasha nichukulia. Mna comprendre kama nilicha mguru mu mbabura. Nani alikutuma? Nani alikutuma? Tungeacha mwenye kazi wafanye kazi yao wewe unabakia mwe yako ya comedy. Peuple. Je ne sais pas si je suis là. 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 Unaangalia akili yako kwenye iliko. Unasomaka lakini mzee. Est-ce que unasoma kabisa? Unasomaka se, si tete yake population. Nilikuwa kama société civile. Ya Lubumbashi. Nikatokaga. Eh, nikapataka nani nikafanya mekanike nani? Ilikuwa akselerere. Mekanike ndio tayenda fanya na kule. Kwa député je crois pas mécanicien. Pourquoi mécanicien? Sasa ile utaiko aiko mchicho. Sasa mzee, sisi tunakuambia hatutaki sio na wewe. Si vile? Sisi tunaenda kurudia hapa ni polisi ndio atakuchukua. Ile ndio tunakwambia. Polisi ya nini? Eh, polisi ndio atakuchukua. Polisi itakuwa nani? Eh, si document gani? Eh. Ya nini? Unamwambia. Yaani ngwani baadhi karatasi moja. Ah, mzee. Ah. Yenye ina prove ni wale silibra ke niko fraud. Na ingeendelea kuwa tete fraud. Wale walitaka kima. Mama tani. Mama tani. Document gani? Iko hapa. Mama tani. Ndio tutaleta document na huyu. Sio document ndio. Mama nonete bandi. Kisha huyu angedefendre nini? Huyu angedefendre nini? Mbona tu polisi? Eh? Hapa ni polisi. Huyu angedefendre nini huyu? Bandi. Ah, mama Natalini ache. Acha mama Natalini koleshi. Acha sini na bure. Angalia. Nijue. Mama. Wewe kunionea kwa mpango yangu. Banaenda wapi na mwimbo? Miko wapi? Mpango yangu. Eh? Nani mimi mzee? Hani mimi mzee. Mama Natalia pana. Mama Natalia usiongezani la mura. Hapana kwa ni la mura wakati unasikia. Bila sikia. Thank you.
imagine, nishaka kuambia imagine napendaka mimi peke nisikie na nataka kuta nikiishie. Sasa sikia mzee. Papa. Mzee. Sema basi. Bo, ni probleme gani unaweza fika tu unaandika nyumba ya kupanga. Tuko na probleme mzee. Bwana mzuri. Eh? Bwana mzuri. Heshima ku heshimiana. Jasho lilitoka wakati niko najenga hii nyumba. Bo, nasikia. Sisi tuko na le combien. Na le combien. Eh. Le combien. Bo, na tunalipaka. Munalipaka le combien. Ati kwa nani? Hauna deni ya posho moya. Bo inisema na ritani juu tandika nyumba kupanga. Eh, nyumba yako? Eh. Posho mama nyumba ya nani? No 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 papa hapana. Hapana. Hapana nini? Kama mimi hapana. Nyumba ya nani? Bo si nyumba ni yako tukatale. Sasa usifika. Hii semena iko ni tadi. Eske tulishaongea hata? Onkle, onkle. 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 Angalia. Wakati yeye mnapanga fatana na wenye. Heshimia wenye ulikamata decide. Angalia. Nyumba kupanga. Unaandika shule nini? Shule nini kuandika shule nini? Maana sisi wote kuna nani papa? Aseme. Kule kote nataka andika kule kote. Maana mnakanga rupango. Eh yeah. Just adjust. Nyumba kupanga? Eh? Lakini mzee, tuko sikamene. Tuende mzee. Sisi mazara mwalimu. Mzee nini? Bora papa, hata unjo bayere tuko balokatere. Basi sio grave, sio grave. Est-ce que c'est tu me katana? Sisi mazara mara hiyo mazara hiyo. Katana lipa. Acha katana lipa. Sisi mazara hiyo kabisa. Yeah. TVA nyumba inaoza nyumba inaoza waenda kuchongea kwa gouverneur de la province ndio unaleta kwa nyumba ya kupanga mu ya TVA gouverneur de la province anasema jasa jasuko na rezo franka iko wapi watu liko wanahangaika wanatafutisha nyumba mimi na nyumba siko na lungula kama uyue aseme mimi siko na lungula naweza kulala naye siko na lungula sivunie nyumba huko baina ni nani unanipatia kinywa mbaya sana. Eh, unaniambia kinywa mbaya sana na nirokateni. Angalia fondation yangalia kisinaribika. Na wese naoza. Wese, basi tuko na wese gani hapa? Dushe moya mu milango mnane. Mlishaka una jasa na kuyafanya nani? Cho kubwa. Boko naribisha toilette. Papa, unazalia bayeri. Sio kama lokateri kuna madura zake. Asomele uchafu yote. Lokateri naye kuna madura zake. Bwana mzuri. Lokateri. Angalia nilikuwa sikuwazie. Lokateri hana droit. Bwana mzuri nilikuwa sikuwazie. Hii unatupa kinyo mubaya. Hapana mzee. Wende urunguze nyumba zote. Ukiunguza na yakaseleka chima ngajasa jasa. Ukiunguza. Papa. Hawezi tumenasema hii nivo. Banza kobiko na manyumba zililungula. Manyumba ziko na lungula. Na wewe kesho kishaki yako unaweza potea. Naona kwa lokateri sasa. Usionee mtu sio ni lokateri. Na usiweza kwa lokateri. Mimi Volka niliuza nyumba yangu Volka. Mimi nilikuwa na nyumba mie. Nilikuwa na nyumba materia. Nyumba za kasa. Pale mko niambia Bwana Yesu, wala mko niambia justice. Angalia. Nilikuwa na nyumba mzee, nilikuwa na materia na mie. Bwana mzuri. Hakuna nyumba ambayo. Hapana nyumba ambayo. Angalia nyumba mie. Nilikuwa ndo naandika sasa kupanga nyumba kupanga ni usema nini? Mbona kwa hati tena hata ku telefone kusema. Na iko tu kule ndaandika nyumba kupanga. Huku fasi yote. Nasikia mimi ana. Angalia. Acha. Nisipende kuapa. Hii milango yote. Angalia. Na huko kwanza sikia. Na hapa rufaranga. Sikia mzee. Jipreparer. Prepare mbangu. Kwanza kitu. Hata jitarisha utoke.
Na kitu moyo wangu. Sawa. Franga tunakulipa. Hakuna renouvelé. Franga tunakulipa. Umbe tu una problem ya wese. Est-ce que tunatengeneza ka wese? Mbona hakuna mabanda na pandisha nitele. Tena msee ulipandisha nyumba hapa ndani. Unaniletea fujo. Ulipandisha nyumba. Unaniletea. Unasema nini? Ulipandisha nyumba. Mimi nasema ma installation sanitaire. Nyumba iko ovyo ovyo. Tunapatika franga au tengenezake. Au tengenezake nyumba. Kazi ulisha na mkia mzee lakini mtiko mzuri naleta nani kiamvuli hapo. Bwana naleta kiamvuli lakini ni sombeladi. Unaona sombeladi sasa. Kiamvuli. Iwa nikataka juru hata miogo yake abaikurangi. Na mfarsiri ayombake mkose muti mzee. Bwana tuache vile sasa zingine muyako. Ili yango. Ndatosha vyote. Nani mama Kazembe? Mama. Alo. Nani ndio kufungulia mlango? Ilikuwa wazi. Ilikuwa wazi. Sasa mtoto, tangu nishakasema mlango ukiwa unafungiwa. Badilisha. Dijalive. Mama Kazembe. Kaze. Mlango, tangu nilisema. Ah, kisa. Ah. Hai kama. Ewa ni. Oui mzee. Wacha kwanza nifunge. Sasa serieze commence. Basi. Fanya basi. Nawaza unaniletea vini tulisumulie. Mzee na njoo mimi naacha mimi nafika. Ndio. Sababu mimi niliona ile hali yenye ulitumenasea hapo haifurahisha na haikutuonore. Ndio. Alafu ndio tukasema basi mwanaume na mwanaume banaongeaka. Hakuna lakini ofete siko pale kwa na mafurahisha wala kuwaonole. Unaposha jifurahisha na mnajionole nyie peke. Ndio. Wakati nilikuwa na romba droit zangu haiko kusema sisi leo siko waonole wala nilikuwa hivi na hivi. Eh? Alors si mzee tuko wanaume na mwanaume anaongea kama mwanaume. Enesta, enesta kwanza. Basi mwanaume kaongea na mwanaume bila faranga wala dolari. Unazania kama vinaweza na kukamatika haro? Pereza, ni sawa. Niko mkazi kwanza. Apana, ni kiyai kwanza mkazi. Niko na chenza. Pereza? Ilikuwa watu ya ilibanizime. Asele kujenga rupango, ya desi lisisi, asele lipe si midi. Simile frasi. Nikasema republika mneyangusha sasa. Tena walinifuata kuyumba. Okay. Bo. Sekombie sekoma. Mimi nilikuwa nasema mzee, niko mtoto yako dapito. Mtoto analiliaka baba. Mimi nakuya nikupigia magoti mzee. Situation haipermete. Ile le fete ya kusema ulitupatia kwa meme nyumba pale, tulifurahi mzee. Na wema habuozaki. Ni frere effectivement. Ningali niko reconnaissant kwa ile wema umetufanyia. Ndio. Kama mimi nakuwa na hii tu kama ni juma mbili yenye sialipa mzee. Kama meme conscience yangu niko na conscience yenye itiki na simama. Mimi najua kesho yake nikipata franga. Mzee sitakosa kuona. Conscience inaonekanaga mu matendo. Unaangalia. Sikana ni bwana mzungu. Mzee, mimi napiga magoti. Ah, wacha ah. Angalia. Ata franga baba yangu. Angalia. Baba yangu naenda wapi? A l'église. Utaenda wapi? A l'église. Uko nasikia?
Sasa angalia. Watu wananidaranje. Allo. Oui. Hey. Ah, mina fika. Hey. Niko naita kumarinio. Franga ziko, aziko. Mzee Franga. Ah, surangalia adise nyuko na niambia. Ni adise nye, ayendali na siekre, inetuliko ndari. Nyumba ni yako? Mzee nyumba. Ah, palito. Ah. Ile nyumba, ni yako? Nyumba ni yako, mzee. Uko mpangai, uko kwa propriete. Niko mpangai, mzee. Lakini niko, ah. Niko na madrua zangu kameme, mzee. Drua zako? Nilipa si franga, uishi mnyumba. Singani nikuwa nasema mzee, niko na kia lomba justification. Niko na piganisha, niko na mapromese, siyapata franga mzee. Lakini, mjuma moya au mbili, mina waza ndakuwa tayari. Juma? Ile mina kurasire moya au mbili. Kwedi. Angalia, usisahabu kama ulikuwaka presida wa kampanye yangu. Deputation nationale. Ile mina yu. Ile bombo ikali? Unakumbuka? Ndio mzee, na ile tulipiganisha tulifanya hata kama vitu vilishindikana na mimi tulifanya yenyeleza. Mulipiganisha. Nani? Angalia nani bwana mzuri. Nilidepense ngapi? Jua kusema kampanye yangu itoke mzuri. Ulikula franga ngapi? Jua kusema kampanye yangu iende mzuri. Nilipita sikupita. Mungu akupenda, lakini alipenda nikutie mnyumba. Nakutia mnyumba na kupatia mlango. Na kupunguzia bei nasema, huyu ni president wa kampanye yangu. Wacha nimpatie ndio. Mzee reconnaissance, madami kunyumba anasema mzee inaomba tunamshukuru tu unasema tukipata hatutakosa tambuzi ya kutu. Ah, sina pesa ya mbuzi. Sina sikuraka brochette. Sina besoin de reconnaissance. Niko na besoin ya dorati. Etazili d'America. Bali sema lakini. Ule mtu wa kampanye ilikuwa nani? Nikasema ni mtu tu nilikamata kusema iko safari ndugu. Eh? Na ile bundugu abutaisha. Uko nafanya vitu? Aseme? Bundugu abutaisha mzee kama lome nakosa makuta bundugu abutaisha niko napiganisha na kuonore na mie mzee. Inakuwa au usinionore. Unilipe. Iko trade iko fair bembizi. Usinionore lakini unipeye. Niko na lazima ya payement un prêt entre. Sasa mzee hivi uko naandika nyumba ya kupanga. Watu wako wananisumbua, wanakuja wanaingia, au tuone nyumba yeye mtatoka siku gani? Mzee siku unaona vile vinatufurahisha kabisa. Si vina tu traumatize. Siko mwanaume utafute fasi kwa utapanga utafute nyumba. Si ndapanga, si mtu anapanga kani yuko na makuta, si yako na makuta. Sasa kama yuko na makuta sura libere nyumba ya watu. Iko tre facile. Utakaa magazeno akamata shemizi ya watu, aseme si apata franga ni vale kwanza. Eh? Unapaya fanya vile juu ya watu. Uko nasikiliza. Sasa lakini na mzee tuambiane kwanza kweli. C'est vrai mimi na ku devoir. Mais mufaso zingine naona ni devoir mzee. Tulipasha fanya compensation. Compensation na mimi. Franga ya kampanye mzee paka hapo yanilipa. Unasahau kama yanilipa? Franga ya kampanye. Tulipasha fanya compensation. Ungelikuwa kabisa mzazi mwenye uko na huruma, ulipacha fanya compensation unasema hivi mimi si yakulipaka franga yako ya kampanye yenye ulinisaidia, acha na mie nikuheberge mu nyumba yangu. Ah, manake unakwama mu nyumba jura franga kwa kampanye. Sikia nani bwana mzuri. Franga za kampanye na député ya kupita yote vinangukaka kadiki. Ulikuwa unifuata. Ingelikuwa nienda Kinshasa na niko na franga zako. Ungelisema ewa na honorable. Lakini sio mtu tunabakia hapa. Hakuna depasi zenye nilifanya. Mbona mimi nguvu nilifanya nilipiganisha huko na ulipiganisha kishileta matunda gani? Angalia ni bwana mzuri. Sasa sikiliza nikuelezee. Kwa nikuoneshe. Nilisawabaga na kuandika kunyumba, kuandika nyumba ya kupanga. Paliko taxes zingine zenye napasha na kuongezea. Taxes za nini? Taxes za nini? Kavunu mwetu. Chunga pale. Imbwa. Mie huyu, niko na deni yako imbwa. Lokateri huko nyumba yangu, asemi niko na deni yako. Eh? Chunga utangaji. Kwa hii mesire ya haramu, nakupatia nyumba na mimi nakupunguzia kila kitu, unaniona manganga nzira. Eh?
Angalia sasa, Désormais. Civile. Tangu re, angalia, angalia. Niko sa mtoto yako. Unanishibia mie. Kama uko sa mtoto yangu nishibia baba yako. Angalia. Désormais, nyumba zote za kasereka chimanga jasa jasa. Y compris nyumba yako. A partir ya hii mwezi, tunaongeza tax. Tunatia taxi ya kwanza. Taxi inatokea wapi tena mzee? Taxi inatokea wapi? Funga. Tunatia taxi. Ale, ya kwanza. Unaenda kanisa? Nenda kanisa. Taxi ya iglesia. Hapa kwangu hauna dhuru ya kwenda kanisa. Kama unakuwa unaenda, unapasha nilipa trezoro ya famiji. Chaque dimanche on tukaga unaenda sana. Est-ce que vile vinakuaka ba? 3 dollars américains. Ah, vile vinakuaka ba. Angalia nihurumie baba nisikukosee. Jua dunia yote. Angalia nisikukosee. Takise ya église. 3 dollars. OK. Elveya. 3.5 chaque fête dimanche. Ah, onaga avion. Utaambia onaga avion. Basi, tulitoka kuvirage. Ah, kutoka. Nasema nani? Achana mimi. Baba, ndio uko nafaa ni sa comédie abia kuaka. Mimi uko comédie hii? Hapana, mimi nasema ni sa vile. Sawa, angalia. Afu kuona avyo. Mimi nifunge macho nisione avyo. Watu wote njoo wanaiona mu Republika. Haiko mwipa lisele yangu njyo nipata intele ya kukuna na Boeing inapanda helikoptera zinapita. Sawa? Ile ni maloji. Ok. Trapo esenki. Priere 3, LVA, 3.5. Ok. TVA, 2.8. Na waza ile, nisa diskisyo, ni apatire ya guvernema central. Mukadre gani. TVA ba ilipe kundazi, ba ilipe kufanta. Ba ilipe kukaye, kubike. Chaka seka chimanga, jasa jasa, kumurango ya nyumba, nishindwe. TVA, 2.8. Bato, angalia sasa ni uza. Hakuna mtaweza. Mimi nashinda kwanza lipa za nyumba. Angalia. Sasa hii mataxi yote ndaweza tena na. Niurumie. Environnement. Depo de. Je mazingira. Kwa sababu nasikia harufu mimi nasema basi bikuwe tu vile lakini wanapasha lipa mazingira. Jura kusema duchunge mazingira bora. Depo set. Tunaendelea. Taki sengine ya kuongeza kunyumba urbanization. Akuchaka pale lupango ya bashi. Sini litie jo sekirite. Ni mendo nilikwambia uitie. Nilikuwa na convention na wewe utie. Ulipasha panga kisi mbaya yupa. Ndio ulipasha kututulia jo ya sekirite. Tuna kufasilite. A principe ulipasha ziretranche mumulu. Kwa mzuri. Ndio tuna kampanyi. Mie tena ni wachungia sekirite. Angalia sasa huko rekonesa maisha. Mtu anakuwa kare. Siko rekonesa mpashere yangu. Bo manake ni kusema unanipangishia hivi vyote mimi hautanilipaka. Kukulipa nini? Bwana mzuri. Mzee si tulina deni yako. Fanye strutani kampanye mzee kameme. Unatafuta nini kampanye? Unatafuta nini? Franga zangu. Franga zangu. Angalia bwana mzuri. Una si tuli sinya kwa si tuli sinya ka. Kusije nini? Kusije nini? Kusije nini? Mzee, sikia papa. Usijie nini? Mimi nilikuya nikukulomba huruma. Kama utaniacha hii juma mbili na dalantreta kama unaona utanifukuza. Wende kwa abe. Wende kwa abe. Kama unaona utanifukuza basi nipatie hata preavi. Hakuna preavi. Kwa jasa jasa hakuna preavi. Hii ni returu ya tangu kisi nilishindwa. Mimi naweza nishibia vile. Niko na droit kama mimi niko locataire, mimi niko na droit. Niko locataire niko na droit. Paka mpashe yangu kweli. Mzee, hapana tuheshimiane. Ulikuwa direktora kampani yangu. Nilishindwa ile yote basi. Naomba usikapatie yangu. Lakini yanaburidina. Unaweza nikosea hata. Lakini vitu gani? Mzee, unakalia. Akalia nani mzee? Akalia. Fanya akalia. Sasa akalia. Kitu pasa yako. Mwanaume Samia, kinda kujustice. Mwanaume Samia, kama tunaenda kujustice. Unashindwa lipa nyumba. Mimi nalipa, sio nalipa nyumba. Cha mwanaume Samia, mwanaume gani? Nilikuwa siku angalia. Angalia. Mimi nilikuwa kukulipa. Angalia. Unaonyesha kidoti. Unataita mahali. Hapana, telefoni. Eske mimi nilikuwa sikukulipaka? Unataita? Ita komandari hiyo. Unataita? Ibe unataita. Mzee, suko leo suko bayere, unajivuna hivi. Ndio. Lakini kesho unaweza geuka lokatete. Unaonyesha kidole. Unaweza geuka lokatete. Thank you.
Toto. Rose? Rose? Kuya Toto. Kuya Toto. Zozo. Bombo? Bombo. Zozo? Ewa unanishitura. Sasa. Mwijua nalala hapa kwa kiti. Ewa alishaka nenepa. Hamupishane naye. Unanepa nani? Una musika una mtoto. Nani? Peleza? Nani? Sema kwa nasema papa jasa unaikara pale bila niambia mimi naikara toto. Kuya. Hamupishane naye. Iko na niambia si nikuye nani toto ye nani sikamusika kamusika wapi mimi sikaona kiko wapi kiko wapi hamupishane sawa unaingia nani mimi natokea huku hivi nilianzia kule na zunguru niko na kuona ngizi kuna lala mimi nasema huyu alikunya hii pombe yako unaanza kunya nilikuwa msingizo hii oh ni ndoto kumbe ni ndoto. Maraka ulikuwa niacha. Maraka ulikuwa yeye kama uko na lota. Ulipasha niacha nimalize kila kitu basi. Ni ndoto. Msikwenda na mushana saa mtu anarara. Ni ndoto. Mimi naambia kula toto. Uko na lota mtu mnani muijua yapata hivi. Ya kula. Umalize kila kitu ni ndoto. Sina mimi nilishangaa kuona kamusika kanajileta. Ai. Unafahamu kunishitua. Isa pilo kuna kwa nakunya kila siku utakuletea problem. Pereza unaanza waza na unaanza baka munani mundoto
Hizi ni ubakaji ya mundoto. Uko na baka tuto kabatu mundoto. Mujua ya pata hivi kabisa. Tena mamusika kabatu njuko na lota kabisa. Inaonesha kama wewe sasa ulikuwa kiana, ulikuwa mbakaji mkubwa. Esi kumiaka yako unaweza waza ya vile? Hapana, ilikuwa ndoto. Na mimi singelifanya vile. Sasa kumiaka yako unaweza lota watoto wa watu? Ni ndo basi nani analetaga ndoto? Ni Mungu ni shetani. Uliza mbali. Sikuwa na shaka mimi nalala vilema. Ona musika. Kumiaka yako vrema, kumiaka yako unaweza lota ba musika wa watu. Ni basi hapo njoo watu sanya wanapaswa fungiwa hivi wale wa msika njoo biko bananiwaza sana njoo binanifuata binanifuata mimi maana yake nilikuwa mimi narara namu haina rufaranga kweli eh au ulikuwa naye sekia ile iko regret kwa miaka yako kwanza lota wa msika watu huko na watoto hivi mimi nafia kazi huko nafanya ni ubaka mimi nafia ndoto Papa, hivi nilibaka mundoto? Mimi nakuregretea sana, mimi nakuregretea sana. Hivi nilibaka mundoto? Acha. Uende ku register ya mundoto. Kisha banifunge mu prizo. Aliko. Wewe hapa tangu mbele. Sasa, wewe unaingia tu mu nyumba na kitu.